Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Ni furaha yangu kuendelea kukuletea kipindi hiki cha mkate wa leo. Mungu akubariki sana kwa kufuatana nami. Tuko katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 sasa. Tunaenda mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, ni furaha yangu kukuletea habari hizi njema. Leo tutajifunza kuhusu chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana, wengine huita Ekaristi Takatifu, wengine wanaita meza ya Bwana. Vyovyote vile, lakini ndio tutajifunza hiyo. Hapa tunamkuta Paulo anaieleza kwa namna ya ajabu. Anasema, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana nikawapa na ninyi, ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa. Usiku upi? Usiku wa Alhamisi Kuu alipokamatwa. Siku ile kabla hajakamatwa alikula pamoja na wanafunzi wake. Sasa wakati wanakula, anasema akakitwaa kikombe, akashukuru. Akakitwaa, anasema alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akisema, kuleni, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Halafu anasema vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii inamaanisha nini? Kwamba Yesu anaahidi kwamba kifo chake, mwili wake na damu yake itakuwa ukombozi kwetu, itakuwa ukombozi kwako. Kwa hiyo anasema, fanya hivi unaposhiriki meza ya Bwana, ukikumbuka ya kuwa alikufa kwa ajili yako, alitoa mwili wake na damu yake kwa ajili yako. Anasema fanya hivyo kwa ukumbusho wangu, kwamba nilijitolea maisha yangu kwa ajili yako. Sasa jambo muhimu hapa anasema kila mtu aulaye mwili huu au mkate huu na kukinywea kikombe hiki. Maana kila mlapo mkate huu na kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mnaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Yesu Kristo alijitoa maisha yake kwa ajili yangu na wewe. Akafa msalabani. Pale msalabani mwili wake ulikufa, damu yake ikamwagika. Hii ilikuwa kwa ajili yangu. Sasa kanisa la kwanza na baadaye sasa kanisa letu la sasa tunafanya hivi tunapokutana katika ibada ya meza ya Bwana, Ekaristi Takatifu, ama ibada ya ushirika mtakatifu. Tunafanya hivi kwa ukumbusho. Kwa hiyo kila mtu anasema maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mnaitangaza mauti ya Bwana. Tunafanya hivi kutangaza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kifo chake kilikuwa
kifo cha kutuleta katika amani, kututoa katika giza na kutuleta katika nuru. Kifo chake kilikuwa kututoa utumwani na kutuweka huru. Kwa hiyo kifo chake ni cha thamani sana. Sasa anasema tuendelee kufanya hivyo mpaka atakapokuja. Anasema hata ajapo Bwana. Tuendelee kufanya hivyo mpaka atakapokuja Bwana. Sasa ninasema hivi kwa nini? Wako watu ambao katika kanisa ni Wakristo hawashiriki Ekaristi Takatifu. Hawashiriki Ekaristi Takatifu inapoandaliwa. Wapo hawashiriki meza ya Bwana, hawashiriki ushirika mtakatifu unapoandaliwa. Wanakuwa na sababu na vikwazo vyao mbalimbali. Lakini mimi nikwambie, ondoa vikwazo, ondoa sababu za kutokushiriki meza ya Bwana. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mistari kuanzia 52 huko anasema, aulaye mkate wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa kama hushiriki kwenye hii ibada na huendi kula na kunywa mezani pa Bwana, Bwana anasema asiye kula mwili wangu na kuinywa damu yangu, basi sitamfufua siku ya mwisho. Huyu Paulo anasema fanyeni hivi mpaka Bwana atakapokuja. Fanyeni hivi mpaka atakapokuja. Naomba kila Mkristo, wewe uliye Mkristo, usiache kwenda mezani kwa Bwana. Kufanya hivyo unaitangaza mauti ya Bwana. Mauti ya Bwana ilikuwa kwa ajili yetu. Kifo chake kilikuwa kwa ukombozi wetu. Sasa kwa nini hushiriki? Tafadhali tafuta kila liwezekanalo. Ondoa hicho kizuizi kinachokuzuia. Nafahamu kwamba kila kanisa lina taratibu zake, lakini jitahidi sana kuziondoa hizo, maana ziko katika uwezo wako. Tafadhali kama huwezi, mtafute mchungaji, padre ama mtume basi ama nabii akusaidie namna ya kutoka kwenye vikwazo hivyo, kwa sababu Bwana anasema aulaye mkate wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kama basi hauli, unajitoa kwenye uzima wa milele mwenyewe. Kwa hiyo tafadhali, Mtume Paulo anasema tufanye hivi mpaka ajapo Bwana. Tuendelee kula na kunywa mezani kwa Bwana mpaka atakapokuja. Kwa nini anakuja? Anakuja ili kutupeleka kwenye uzima wa milele. Anakuja kutuchukua. Mahali fulani anasema msipofanya hivyo ninyi hamna shirika nami. Hauna shirika na Yesu kama ushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo hakikisha unashirikiana naye kwa njia ya kushiriki Ekaristi Takatifu ama ushirika mtakatifu ama meza ya Bwana. Inategemea uko kanisa gani na mnaihitaji hii ibada. Kwa hiyo vyovyote vile, lakini usiache kama Mkristo kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu ahadi ni kwamba mwisho wa siku tunaingia katika uzima wa milele. Mungu akubariki, akusaidie wewe ambaye hushiriki. Barikiwe sana wewe na hongera sana unayeshiriki mara kwa mara chakula hiki cha Bwana. Kwa kufanya hivyo unajiunganisha na Kristo, unajiunganisha na Kristo, unajiconnect na Yesu Kristo mwenyewe. Na ni tumaini langu na ombi langu kila Mkristo ajiconnect kwa Yesu, ajiunganishe kwa Yesu. Unajiunganisha kwa nani kama sio kwa Yesu? Usipojiunganisha kwa Yesu, utajiunganisha kwingine na ni hatari kwako. Mungu akubariki. Mungu akujalie tena na tena kufahamu jambo hili. Tukutane tena wakati ujao, tuendelee kujifunza mambo mengine yaliyoandikwa kwa ajili yetu katika Biblia kama ahadi kwetu. Na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.